Kwa sababu hata wazazi wetu wanaishiaga wakati mwingine mpaka umri umekwenda wana offer tu, wale wanaelewa mambo ya viwanja. Kwa hakuna mtu ana hati ya nyumba. Na hata kama ungesema wazazi wako kwa kuamini sana, sidhani kama wangesema mwanetu una wazo zuri sana la ujasiriamali. Chukua hati ya nyumba yetu hii tumeishi miaka 10 ukachukulie mkopo. Hakuna. Kwa matokeo yake mwisho wa siku vijana tunakosa fursa za fedha. Na sio siri. Wafanyabiashara wote huku duniani wasingefika waliko kama wasingekuwa wanatumia fursa za mikopo. Hakuna mtu anaishi na kusema hizi zangu mwenyewe, hakuna tone hata moja la mkopo. Labda ungekuwa unachimba mafuta warabuni. Na hapa sisi hakuna. Kwa tukasema fursa za fedha na rasilimali fedha kwa vijana ni changamoto kwetu. Sasa sisi sio kila kitu na hatuwezi kufanya kila kitu wakati huo mmoja. Tukasema tuanze kufanyia kazi changamoto zile ambazo tuna uwezo nao na nafasi kuzitatua. Tukishirikiana kwa pamoja, sisi kama vijana, wizara ya vijana, halmashauri zetu, kwa sababu hizi ndo zinasimamia na kuratibu maendeleo yetu. Tukasema vijana wanataka mikopo. Sawa. Mikopo ipo. Licha ya kwamba huenda inaweza isiwe kwa kiwango kile kila mtu atataka, lakini tuletee tu mfano mdogo. Wizara ya vijana wanatoa mikopo chini ya mfuko wa maendeleo ya vijana. Kila wilaya inapewa ruzuku hizo za mfuko wa maendeleo ya vijana. Na mwanzoni zilikuwa ni halmashauri zimepewa kazi ya kutoa mikopo hii kwa vijana, lakini ilionesha kutokuwa na mafanikio mazuri. Kwa sababu kumpa mtu tu shilingi 1050 licha ya kwamba tu ni fedha inaweza kawa ndogo labda kwa eneo la mjini, lakini pasina kumpa stadi za kufanya biashara na kujua ataendeshaje biashara yake, atatunza hesabu namna gani, unaweza ukawa bado hujamsaidia. Kwa baadaye wakasema sasa